Hello, kwa jina naitwa Gibson. Karibu katika tutorial nyingine ambapo tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kufanya conditional calculations. Tunapozungumzia conditions, tunazungumzia mahitaji ambayo wewe kama mtumiaji unataka iwe. Sehemu kubwa tunapozungumzia hizi calculations, tunazungumzia calculations ambazo hurudisha majibu ya true ama zile ambazo zinaweza zikarudisha jibu la false. Kwa maana kwamba kama endapo kitu fulani kitakuwa hivi, basi iseme hivi, na kama endapo kitu fulani kitakuwa kiko hivi, basi program ama spreadsheet iweze kusema hivi. Moja ya conditions ambazo zimekuwa zikitumika sana kwenye Microsoft Spreadsheet ni condition ya if. Condition ya if imekuwa ikitumika sana katika kuweza kuilimit spreadsheet program kuweza kukupatia desired results, kwamba nahitaji nipate kitu fulani. Kwa hiyo if condition ni condition ambayo imekuwa ikitumika sana. Hii if condition, ama tunaweza tukasema katika true or false results, tunaweza tukachukua kwa maana nyingine, inaweza kama jibu la ndio ama jibu la hapana. Inawezekana ikawa hivyo kwenye, ama ikawa kwa lugha nyingine ni zilo ama moja, kwamba endapo utakuta kitu fulani kiko hivi, basi rudisha jibu moja, na kama utakuta kiko hivi ama itakuwa hakipo hivi, basi rudisha jibu namba 2 ambayo ndio amina zilo ama moja. Kwa hiyo itakuwa iko vile. If condition peke yake, endapo utakuja kuiona if peke yake imekaa, hii hutumika kurudisha jibu ambapo unaweza labda kwa mfano ukawa una condition moja peke yake. Unapokuwa na condition moja peke yake, unaweza ukatumia the if condition, ambayo kwa mfano tunaweza kutumia sum if, kuna count if, kuna average if na vitu kama hivyo, ambao ni if peke yake. Unapokuwa kuna condition moja, basi unatumia sum if ama nini if whatever if, inakuwa hiyo ndio inaweza kutumika. Unapokuta kwamba kuna ifs, ifs condition yenyewe hutumika kurudisha jibu ambapo condition zaidi ya moja zinatakiwa ziwe zimekuwa met. Kwamba unaweza ukawa una condition moja, kwa mfano unachukulia majina ya wateja wako dukani, kwamba endapo kutakuwa kuna wateja 2 3 wamefanya kitu, wamenunua, lakini wateja hawa ni lazima wawe either wawe wanaume ama wanawake, basi tunaweza tukachukulia kwamba tunaomba mauzo ya wateja walionunua kitu fulani jumla yake kwa wiki hii, lakini wateja hao kwa condition ni lazima anaweza kuwa wanaume ama wanawake, na ukapata jibu yake. Kwa hiyo panapokuwa pana zaidi ya condition moja, basi tunatumia ifs, ambapo inaweza kuwa ni count ifs, sum ifs, average ifs na kadhalika na kadhalika. Sasa katika sehemu ya pili hapa chini tunakwenda kuona masharti ya matumizi ya comparison operators katika Excel. The if condition tunaweza tukasema inatumika katika kuonesha comparison. Kwa ufupi tunaweza tukasema kwa maana kwamba inaonyesha comparison, kwamba tunaenda kucompare kwamba kama kitu fulani kiko hivi then fanya hivi, na kama kitu fulani hakipo hivi then fanya kitu fulani. Condition ya kwanza tunaweza tukasema inaweza ikawa tunazungumzia labda let's say kwamba endapo kitu fulani kiko sawa sawa na kitu fulani kwenye cell fulani ambao ni cell reference yetu ama cell rejea kwetu, basi kama tunataka kuonyesha kwamba kama kitu fulani kiko sawa sawa na namba la let's say na namba fulani katika cell fulani, au namba fulani katika cell moja, cell X inaweza ikawa sawa sawa na namba fulani katika cell Y, basi endapo tunataka tuseme hivyo, ili masharti haya ama rules hizi ziweze kuwa fulfilled, masharti haya yaweze kutekelezwa, hapa itakubidi usitumie alama ya sawa sawa wala
funga na fungua semi. Endapo unachoenda kuzungumzia ni number. Whenever we are going to use a number, kwamba tunaenda kuonyesha comparison between one number from a certain kutoka kwenye column fulani na namba nyingine kutoka kwenye column fulani, basi do not use, usitumie alama ya equal sign ama alama ya funga semi. Itabaki tu, kwa mfano utasema tu sum if kutoka cell moja mpaka cell nyingine ni sawa sawa na hiki, basi itaenda kwenda kujumlisha. Kwa mfano hapo tunaweza tukasema tukatumia formula hiyo, tukasema sum if, tukitumia hivyo tukaonesha range yetu kwamba kutoka hapa mpaka hapa, hizi range zetu mbili. Kwa hapa tunaonyesha moja kwa moja range yetu imesha timika. Tunaenda kusema criteria yetu inakuwaje. Criteria yetu lazima tuweke comma tuweze kwenda kwenye criteria. Tunasema let's say kwamba sum if kutoka cell ya kwanza A na ile cell B pale mbele, if ni 8 iweze kusum. Let's put 8 there and see how it works. You can see here ni sifuri. Kwa nini ni sifuri? Kwa sababu namba zilizopo kutoka kwenye column moja na column nyingine hazina thamani zaidi ya 7, na sisi tulichokisema tumeambia cell yetu hapa kwamba ikajumlishe katika range hii endapo tu namba zinazopatikana pale zina thamani ya 7, kwa mfano ya 8. Kwa mfano nikija hapa nikabadilisha hii nikaifanya ikawa 8, nikienda nikaiweka hivi, utaona sum itajumlisha hii peke yake. Kwa nini haijatuletea 15? Haijatuletea 15 kwa sababu tumetaka namba za ndani ziwe na thamani ya 8. Kwa mfano nikibadilisha hii nikaiweka 8, utaona imeniambia ni 16. Kwa hiyo endapo kuna namba yoyote nyingine imeingia ndani hapa, aidha ni kubwa kuliko 8 ama ni ndogo kuliko 8, haitaweza kujumlishwa. Tukienda katika condition ya pili hapa, tutaenda kuona kwamba condition hii inatumika endapo tunaweza kuzungumzia kama endapo kitu fulani kiko sawa sawa na orodha ya maneno ama text katika cell tunafanyia reference, basi ituambie kitu fulani kipo hivyo, otherwise inaweza ikaacha. Endapo tunataka kuonyesha kwamba kama kitu fulani kiko sawa sawa na orodha ya maneno, basi usitumie alama ya sawa sawa, bali unachoweza kufanya ni kuweka orodha ile ya maneno unayoizungumzia katika quotation. Kwa maana yake tutatumia comma pamoja na ile orodha ya maneno ambayo tunaizungumzia itakuwa kwenye quotation. Kwa mfano tunaweza tukasema hapa ituhesabie hapa, nataka iende ikatuhesabie kama kutoka hapa mpaka hapa. Kutoka hapo mpaka hapo kuna cell ndani yake ambayo ina neno safi. Kiangalia hapa cell yangu hii condition yangu inaingiza ndani ya quotation marks kuweza kuambia Excel ama spreadsheet program kwamba naomba kanitafutia kitu hiki si number bali ni text. Kwa hiyo naiambia it is not a number, hiki kitu tunachoenda kukitafuta sio number bali ni text, na yenyewe itafanya hivyo. Nikipress enter utaenda kuona imeniandikia 2. Kwa nini? Maana yake imekwenda kuhesabu column ya hii hapa na column inayofuatia na kuangalia je, katika column hizi column ipi ina neno safi na column ipi haina. What if nitabadilisha huku, nitabadilisha moja ya maneno yaliyokuwa hapa ndani na kuwa kitu kingine. Kwa mfano nikienda kubadilisha nikasema chafu, ama nikaweza kutumia neno mbaya. Nikifanya hivyo utaangalia namba yangu hapa imekuwa ni 1 na sio 2 tena. Kwa nini sio 2? Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni 2 kwa sababu column yangu ya kwanza ilikuwa ina neno safi na column yangu ya pili ina neno safi pia, ndio maana ikaniletea hivyo. Lakini baada ya hapo tulivyoenda kuandika mbaya ilitubadilishia ikatuletea namba 1 kwa sababu ni column 1 peke yake imeenda kuhesabu yenye neno safi. Condition nyingine ni pale ambapo tunataka kuzungumzia kitu ambacho kiko sawa sawa na namba katika cell rejea. Kwamba
kiko sawasawa na namba fulani katika cell rejea. Hiyo inaweza ikawa inatusaidia kitu fulani. Ama zile cell ambazo tunazizungumzia, endapo zitakuwa zote kwa pamoja, kila cell mojawapo ina namba zaidi kubwa ama kitu fulani sawasawa na kitu fulani ama kubwa zaidi kulingana na cell iliyopo. Kama endapo nataka kuzungumzia kitu fulani kiko sawasawa na namba fulani ama kubwa kuliko namba fulani, basi utaweka alama za funga na fungua semi, hizi operators pamoja na namba yako. Kwa maana yake namba yako unaizungumzia pamoja na ile condition yako ambayo inataka iwe naomba unijumlishie, ambapo hii kidogo inakwenda kufanana kidogo na hii tulisema ituhesabie tu peke yake endapo pale namba itakuwa ni 8 ndio hii hesabu. Kama endapo namba ni zaidi ya 8 au chini na hii hesabu. Lakini katika hii tunakwenda kuona endapo tunaizungumzia kwamba yende katufanyie majumuisho kama tu cell hiyo itakuwa inazidi namba fulani. Kwa mfano, yani endapo zinazidi kuanzia namba fulani na kuendelea iweze kujumlisha. Kwa mfano, tunaweza tukasema sum if itujumlishie hapa mpaka hapa, condition yetu ikiwa, nitaweka opening quotation marks. Kwa hiyo maana yake nitakwenda kuzifungua pale, nitaweka alama ya kuonyesha kama ni kubwa ama sawa na 20 let's say, basi iende kanijumlishie, na nitafunga hapo, nita close hizo quotation marks na nitaweza kupress enter. Nikiangalia hapa imenihesabia 20 peke yake. Kwa nini haijahesabu 19? Kwa sababu 19 haijafikia na wala haijazidi 20. Nikibadilisha hii nikaiandika ikawa 28 kwa mfano, itaniandikia 48. Kwa nini imeweza kuzijumlisha zote hizi tofauti na hapa nitakapoweza kusema hiyo ni 9? Kwa nini naweza nikafanya hapa? Kwa nini imenijumlishia zote hizi mbili na kunipa 48? Kwa sababu thamani ya kila namba ama value iliyomo kwenye hizi cell zetu mbili ni 20 na kuendelea, ndio thamani ya vitu vilivyomo. Katika condition nyingine ambayo tunaweza tukaiona ni endapo tunataka kuzungumzia Excel program au spreadsheet ikaangalia kitu ambacho si sawa na namba ama orodha katika cell rejea, not equal to kile ambacho kipo kwenye cell rejea ambayo tunaizungumzia. Endapo unataka kusema hivyo, masharti yake ni kwamba itakubidi uweke katika alama za funga na fungua semi quotation mark operators pamoja na namba yako ama orodha ya neno ama maneno. Kwa mfano, tunaweza tukaizungumzia tutaenda kusema kama si sawa na namba ama orodha fulani. Kwa nini tunaweza kusema hivyo si sawa na kwenyewe tutatumia ndogo ama kubwa kuliko operators zote mbili kwa wakati mmoja. Sasa hizi kwa nini tunaziingiza kwenye quotation mark wakati tumeona namba hatuingizi kwenye quotation mark? Ni kwa sababu funga na amina ndogo kuliko na kubwa kuliko symbols zenyewe si numbers by nature. Kwa hiyo maana yake ni lazima zifungiwe kwenye quotation marks. Kwa mfano, tukaenda kuiambia ituhesabie countf, ikatuhesabie endapo cell hii mpaka cell hii hapa kwa pamoja, hizo zote mbili condition yake inakuwaje? Condition yake ni endapo si sawa na neno chafu. Tutafanya hivi. Endapo tutafanya hivi, itatuambia cell yenye neno ambalo si sawa na chafu ni cell moja peke yake ambayo ni safi. Na endapo tutataka kubadilisha na hata tukatumia neno safi, tutakwenda kuona bado itabaki kuwa cell moja. Kwa nini? Kwa sababu imekwenda kuchukua nyingine. Kwa what if tukibadilisha sehemu zote tukaweka neno safi, itakuwaje? Tutuambia hakuna cell kati ya hizi mbili yenye neno ambalo si safi ndani yake. Maana yake tutajikuta kwamba cell zote mbili zina neno safi. Kwa hiyo haiwezi kutuhesabia vile ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo kwa mtindo huu tutakwenda kuona kwamba zote hapa imetuhesabia cell moja peke yake ndio inakuwa na neno ambalo si sawa na lile ambalo tumeliweka ndani ya condition. Kingine ni pale tunapokwenda kuzungumzia mfanano usio sahihi kwa cell rejea ama formula.
mfanano usio sahihi kwa cell rejea ama formula. Kwa mfano tunaweza, kwa nini nasema hivi? Maana masharti yake ni kwamba pale unapotaka kuzungumzia mfanano usio sahihi kwa cell rejea ama formula, utatakiwa kuweka alama ya operator katika alama za funga na fungua semi, na kisha utaunganisha cell rejea ama formula husika kwa kutumia an ampersand. Kama mtakumbuka katika moja tutorial tumekuja kuizungumzia huko, the and sign ambayo inapatikana katika namba 7 kwenye keyboard yako. Hii tutakwenda kuitumia kwa kuunganisha. Kwa nini tunasema hii? Tunaweza kusemaje? Tunaweza tukaizungumzia tukasema sum if cell yetu hii kwa mfano mpaka ile pale, tunachoweza kukifanya ni nini? Tunaenda kufungua alama za fungua semi na tutasema ni ndogo kuliko sum if. Kama kutoka hapa mpaka huku ni ndogo kuliko peke yake ndio iweze kwenda kujumlisha. Let's say tuchukulie ndogo kuliko nini? Ndogo kuliko, sasa hii ndogo kuliko yetu tutaiweka kwenye kwenye quotation kwa sababu iko peke yake, tunaenda kuizungumzia na ndio sio number. Na kwa sababu tunataka kwenda kutumia cell reference, tutaweka ile ampersand na tutaenda kuchukua let's say tukiangalia 7 na 9 ni 16. Kwa nini tunaweza kusema let's say tuchukue kwamba ni ndogo kuliko cell reference yetu hii ambayo ina namba 20. Tukifunga hapa, tukiweka hapa, utaona ni kweli imekwenda kutujumlishia. Kwa nini imetujumlishia? Kwa sababu tumeenda kuiomba program yetu ituambie ikazijumlisha tu namba hizi, endapo ukizichukua kwa pamoja ukaziangalia zina alama ndogo kuliko 20 ambayo ndio cell reference yetu pale, basi itujumlishie. Hapa tumeona namna ya kuweza kutumia if peke yake, lakini tunaweza tukatumia ifs kama nilivyoeleza hapo awali. Ifs yenyewe nimesema tunaweza tukaijumlisha kama endapo tunatafuta kitu. Let's say tuingie katika formula yetu hapa. Tukiingia katika formula yetu hapa, tunaweza tukasema kwamba tuchukulie kwa mfano tunataka tujumlishe maembe, iwe maboga, machungwa ama kitu chochote ambacho ama malimao ambapo yapo hapa. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna limao na hapa kuna limao na kadhalika. Kwa sasa mimi nataka kwa haraka kwa sababu inawezekana table yangu ina products nyingi kuliko sold products nyingi kuliko maelezo. Kwa maana yake ninachoweza kufanya, naweza nikaweka conditional formatting tu ya namna yake, nikasema kwa mfano some ifs, ambapo yenyewe ita add the cell specified by a given set of conditions or criteria. Kwa maana yake hapa ninakuwa na condition zaidi ya moja. These are given conditions. Sasa naenda kusema cha kwanza ni inataka kujumlisha range EP. Cha kwanza inatakiwa ichukue range EP. Nachoweza kusema, naweza nikasema kwamba cha kwanza nataka inijumlishie hizi zilizoko hapa, na nitakwenda kuzifunga kwa kutumia F4 key kwenye keyboard yako. Hii ni criteria, ni sum range yetu inatakiwa iwe hivi. Sasa ikasum range hiyo iko hivyo. Je, criteria range yangu ni ipi? Criteria range yangu mimi ni hii hapa, na yenyewe nitakwenda kuifunga. Halafu nitakwenda kuweka koma kwa ajili ya criteria ya kwanza. Nataka ni nini? Nataka ifanane na hiki kilichoko hapa, malimao. Nikifanya hivi itaniambia kwamba malimao yana thamani ya shilingi 23,000. Hebu tuangalie kwa hapo. Ukichukulia malimao ya kwanza iko hapa ina shilingi 20,000 na malimao ya pili iko hapa ina 20. Kwa ukija kuangalia kwa uhakika hapa, utaona kwamba zimeniletea thamani ya shilingi 23,000 ambalo ndio jibu letu hapa. Kwa kama endapo nitaweza kubadilisha hapa, nikasema nataka maboga, tunaambia maboga yameuzwa 5 ni shilingi 10,000, na nikija hapa nikaangalia nikwenda kuta boga liko sehemu moja peke yake na hakuna boga jingine, hivyo ni shilingi 10,000. Asante kwa kuwa nami na kutakia wakati mlio mwema katika kuweza kufanya mazoezi na matumizi ya conditional formatting katika kuweza kupata mahitaji yale tunayohitaji. Asante, karibu tena, tukutane katika video nyingine.